katika bunge la taifa, maseneta na wafanyikazi inakisiwa kwamba wamepatikana kuwa wana virusi vya corona. Ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na kulingana na vyombo vya habari humu nchini, hii ndio sababu kuu ya Speaker Justin Muturi na pia Speaker wa bunge la Seneti Ken Lusaka kuweza kuahirisha vikao ambavyo vilikuwa viweze kuendelea hii leo tarehe 8 na hapo siku ya jana. Hata hivyo, ripoti kamili bado haijaweza kutolewa, na wakati ambapo itakapotolewa, bila shaka mpenzi mtazamaji, tutazidi kukujuza. Wakati huo huo, maspika hawa wawili wa mabunge yote mawili wameendelea kusema kwamba taarifa ambazo zimeweza kutolewa, wao tu ndo wanaweza kusema kama taarifa hizo ni za ukweli. This house resolves as follows. A, notwithstanding the approved calendar of the House regular sessions for the fourth session 2020, the House adjourns its sittings from Wednesday 18th March 2020 until Tuesday 14th April 2020 at 2:30 p.m. B, during the period of the adjournment, the Parliamentary Service Commission takes appropriate measures to enable the House to sit upon reconvening, taking cognizance of the public health emergency.